Hey guys, karibuni kwenye hii channel yetu ya YouTube. Please subscribe and don't forget to like this video. Tutakuwa wote kwenye hii mada ya cryptocurrencies. Kwa wengine labda imekuwa gumzo kidogo, ila fuatilia channel yetu hii ili ujue ile neno cryptocurrency lina maana gani na kwa nini limekuwa likisemwa sana hizi siku za karibuni. I'm Genesis, na karibu katika Genesis cryptocurrency classes. There is my WhatsApp number, kama mnavyoiona hapa hivi. For any communication, you can deal with it. Pia chini hapa, kuna namba yangu ya kupiga simu na text, normal calls and text. Hiyo sio WhatsApp. Na mwisho kabisa hapo, hiyo ndio YouTube channel yetu, Genesis Cryptocurrency Classes. Please don't forget to subscribe and like. Pia push the notification button on ili katika kila updates ambazo tunazitoa ili usiweze kuzikosa. Okay, now let's first see negative statements that stop people halfway in cryptocurrency. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea yamefanya labda wengine wakati tamaa kuhusu cryptocurrency. Tuangalie kwanza, mfano kuna watu wanasema kwamba it's too risky, what if I invest my money and the cryptocurrency is banned worldwide the next day. Wako wengine wanasema kwamba naweza nikaweka hela yangu labda huku au nikaweka assets zangu huku, afu ghafla naamka nakuta cryptocurrency imekuwa banned dunia nzima. Well, that is impossible. How is impossible? Tutakuja kuona kwa mbele. It's very impossible kutoka cryptocurrency kuanza evolution iliyofanya mpaka tukofikia hapa. It is very impossible dunia nzima banned cryptocurrency. Yes, it is possible nchi yako wanaweza usiruhusu cryptocurrency sio operated la any legally kwamba ikapewa nani go ahead. Mfano kama tumeona kule El Salvador kule kuna wamepewa go ahead, South Africa kule tunaona lakini nasi sio ipo katika nchi yako imepewa go ahead, lakini sio kwamba haitakuwa participated. Watu wana deal na cryptocurrency and they are making a lot of money. Tuangalie point nyingine, wanasema kwamba I don't have any financial education so I wouldn't know what is I was doing. Actually, hakuna mtu ambaye anajua bila kufundishwa. Wapo mamenta, wanafundisha vizuri, na wanatoa guide through katika hii cryptocurrency. Like you become perfect, you trade, you invest, and think life goes on. Wengine wanasema kwamba my friend or my brother, neighbor, invested money in cryptocurrency and lost everything. That's impossible. And it's very impossible. Kwamba ameweka hela yake, I lost everything. How? Yani, I need an evidence. How? Ametumia njia gani mpaka akapoteza kila kitu? Kwa sababu what I know, maybe alikuwa ni trader, amekiuka baadhi ya masharti, ameingia soko liko vibaya, ndio amepoteza kila kitu. That's possible. Ila ameingia kuinvest afu amepoteza kila kitu. That's super impossible. Kwa sababu tutakuja kuona mbeleni hapa kwamba we don't lose our assets. What we lose ni thamani ya hela. Kama soko limeshuka ni thamani ya hela tunapoteza, lakini sio kitu. Kama you had one Bitcoin, you still have one Bitcoin forever. Yani kama you had one Bitcoin toka mwaka 2010 mpaka leo hii unakuwa na one Bitcoin, kinachobadilika ni kitu kimoja tu, kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya bei. Labda Bitcoin ilikuwa dola 25, haikuwa dola 5.5, sasa hivi Bitcoin dola 30 au dola 36. That will change, lakini kwamba you lose everything, that's impossible. The topic of cryptocurrency is too new and difficult to understand as it is, so I would be better waiting. Wait a couple of years when everything becomes clear. Guys, the more you wait, the more you become late. So just imagine, cryptocurrency imeanza 2010. No, 2009, 2010, 2011. Today it is 2021. Na tunaona siku hizi nchi nyingi zinakuwa zina mwamko about cryptocurrency. Wao wanasema kwamba wanataka usubirie. Unataka usubirie kwamba ingie kwenye syllabus ya nchi yako, unataka usubirie iweje. Wanasema if you love something, then you will do everything to earn it. Asa, kama kwa unania na cryptocurrency, you will find a way out kujua kwamba what's cryptocurrency, how to go about it, then how to survive in the world of cryptocurrency. Wito kisubiri kwamba iwe clear, you'll be too late. Unakuta wenzako ambao walichukua hatua huku, waliochukua maamuzi mapema, wako very big step ahead of you. Okay, we say that all these statements are merely excuses for your inaction. While you come up with additional excuses, people all over the world have already built a business in the cryptocurrency market and are making a profit.
So guys, this is very very vividly na mfano halisi ambao unaweza nikamwambia kwa wale ambao wanafanya track ya cryptocurrency. Mwaka huu pale Ethereum ilipofika dola 4000 na kuna this guy alikuwa ana Ethereum 300,000 na kwenye wallet zake kama zihold, ndio akawa the akawa the youngest billionaire kwa sababu alikuwa na Ethereum 300,000. Yeye alichukua kipindi zikawa at low price. Ilipofika dola 4000 Ethereum 1, kwa hiyo just imagine ana Ethereum 300,000 na alafu Ethereum 1 ni dola 4000. So chukua dola 4000 mara 300,000 na ambazo zilikuwa nazo. So he had a lot of money. Mona. So that is possible. It's just take time to for you to any inachukua muda sana. Inaweza kachukua muda sana au muda kidogo, but trust the process. And as you wait, as you make decision, trust the process which you are passing through. Inaweza sio leo au kesho, lakini cryptocurrency wanasema kwamba cryptocurrency may not make you rich today or tomorrow, but in the coming days we may be rich. Kwa sababu just imagine Ethereum imeshakuwa dola 86. Just imagine. Leo Ethereum tumeona imeshuka kidogo, lakini sio kupanda mpaka dola 4000. Just imagine mwaka jana 2020, mwaka 2020 Ethereum ilikuwa inacheza dola 86, dola ngapi hapo? Umeona? Mwaka huu mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 4 tumeona Ethereum imepanda mpaka dola 4000. Just imagine. Over a short period of time, 1 year, yeah, in an interval of 1 year imepanda. So the more you give excuses, the more you'll be late for success. Okay, ask yourself, what makes me worse than these people? If you realize that you are not the worse than your friend, your brother, or neighbor who already earns money in the cryptocurrency market, then ask yourself the following question. Why should I enter the world of cryptocurrency business right now? Ni swali zuri sana kujiuliza. I know kuna some people mtakuwa mnajua kwamba they do this cryptocurrency business and they're making money. Maybe not be a lot of money, but they're making money. They're trusting the process. You never know mika mitono ya hawa watu watakufu wapi. They're holding coins ambazo wewe ujui potential zake. Okay, swali tumesema kwamba tujiulize. Why should I enter the cryptocurrency business world now? Yani jiulize kwamba why? Tuone baadhi ya majibu hapa ambapo kwamba reason unaweza kupa reason kwa nini uingie. First, right now there is very little competition in the market. Yes, the interest in the top in this topic constantly grows, but in general the competition is still very low. Hii ina maana gani kwamba yes kwamba interest in this topic inakuwa sana, ni kwamba people are discussing about cryptocurrencies, what is cryptocurrencies, why is cryptocurrencies almost all over the world. Lakini competition bado is still low. Why is still low? Watu hawana elimu kuhusu cryptocurrencies. They don't know how to go about it. Wachache sana ambao wana access kwenye hivi vitu, they know the profit. Wako traders, wako investors, any people who go around about, watu ambao wanafanya mambo makubwa chini chini bado hawajajulikana. Ndio maana nikasema kwamba the competition is still low. So it's, you still have a chance for you to go about cryptocurrency and study about cryptocurrency ili ujue kwamba mimi nasimama wapi katika hii dunia ya cryptocurrency. This market is still quiet. Okay, we see kwamba it's wild and unmastered. The reason for this is that most people tend not to trust new trends and ventures. Yaani kikutubia kwamba kumekuwa kuna imani pungufu kuhusu vitu vipi vinavyotokea duniani, kwamba kitu fulani kimekuwa introduced. Hapana. No, I can't do that. Unipende meshuka. Guys, the excuse tunazozifanya is kind of difficult. Let me warn you, cryptocurrency so investment platform. Hii sio platform. Cryptocurrency ni cryptocurrency kama umeshia kusikia neno forex, lipo forex na cryptocurrency cryptocurrency. Obviously, kuna watu wana idea kichwani kwamba maybe this will be an investment platform. No, this is not the investment platform. Who wana knowledge about cryptocurrency, they know how to go about it. Investment platform ni hizi tunasemaga kwamba ni pyramid schemes au Ponzi schemes. Ni kitu kingine kabisa tutakiongelea. Point nyingine kwamba wanasema kwamba right now you can reap high returns on this market. Cryptocurrency price are at the stage of growth and development. But even so, you can earn a decent sum of money as long as you manage your risk wisely. You can make profit in time. A good example from all these last few days. This video I'm recording today, it is 24 June. Thursday. I mean, this last past 5 days, kumekuwa kuna downfall of the market. It was a good chance for you, for anyone in cryptocurrency world to earn. I mean, to invest, to buy. Tumeona Dogecoin ishakupanda paka dola 0.7. Tumeiona pia, tumeshuhudia this last 5 days imeshuka paka dola 0.1. So maana yake ungekuwa na dola 50 hapo ungechukua a lot of Doge kama umeinvest. Over time, mbona hapa ishapanda tayari, imepanda 0.2.
sio sana lakini imepanda from 0.1. Kwa hiyo tumeona kwamba in cryptocurrency if you do the right risk management, yani ukirisk wisely na ukawa na timing, unafanya timing, you can earn some of money. And I assure you guys you can earn some of money. So let's be together in this channel, tutajua kwamba how can we earn and invest in cryptocurrency. And this video ni for beginners. Ndio maana naongelea hivi vitu vyote hivi kwamba wajue kwanza before entering cryptocurrency world. Point nyingine, third, right now there are a lot of free loaders in the market. They come to the cryptocurrency market to make quick buck without delving into the subject. Hii hata mimi nimekuja kujishuhudia kwamba watu wanaingia tu kwa sababu umesikia kwamba cryptocurrency na hela cryptocurrency, kwa anaingia tu anajua anataka download wallet yake, anunue Dogecoin, anunue Bitcoin, anunue Ethereum, anunue labda Litecoin, anunue ADA, anunue coin yoyote ambayo amesikia tu kwamba ngoja ninunue hii hapa, mbona itanipa hela. Kwa hiyo ni freeloaders kwamba hawajui wanafanya kitu gani kwenye cryptocurrency. They don't have knowledge about cryptocurrency. And the cryptocurrency without knowledge of it, guys, yani utakuwa unapoteza muda sana. Wewe ni utakuwa ni holder tu kwamba umeangalia imepanda, unajua hata kama profit imepanda kiasi gani. Kuna I have witnessed someone anauliza kwamba aliuliza swali gani, aliuliza kwamba nitajuaje kama Bitcoin nilonunua imepanda thamani. Seriously, upo kwenye cryptocurrency na Bitcoin afu utajuaje imepanda thamani? You have your portfolio, you can observe your portfolio kwamba ulinao dola 100 right now, kuna dola 102, maana you have gained $2 profit, au kuna dola 98, maana you lost $2 profit. What kind of question was that? I'm not judging, lakini kwamba you need knowledge first before entering this market. If you enter this market without knowledge, it will cost you. And okay, usually such people come from pyramid schemes led by so-called experts who take who teach people without having any real experience in the topic themselves. However, nowadays, if you want to achieve something like this in the cryptocurrency market, you will have to make real efforts. Anyway, yani in short ni kwamba ukitaka kuingia kwenye dunia ya cryptocurrency, guys, have knowledge. Ukishakuwa na knowledge, then vingine vitafuata, kwa sababu utajua kwamba natakiwa kufanya nini. Utakuwa na aim zako na goals zako na objectives zako. It's simple like that. Fourth, right now there are low risk in the market. Most people waited for the day when cryptocurrency would be officially banned. These days, many countries around the world have already recognized the relevance of cryptocurrency. Guys, tusitake kuna mbali. Tumeona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ametoa go ahead ya kwamba Bank of Tanzania BOT wafanye follow up kwamba cryptocurrency ni nini. Tumeona siku hizi kuna mjadala ya cryptocurrency, lakini regardless, kabla ya Mama Samia Suluhu kutoa hii go ahead kwamba Bank ya BOT ifanye follow up about this cryptocurrency kama it's good for Tanzania ili iwe published, tumeona kwamba people are practicing cryptocurrency. Tumeona ile block Bitcoin trend yake ilikuwa inaingiza kwa wiki labda hela fulani, sasa hivi tumeona inaingiza hela nyingi sana. Over time, tumeona kwamba cryptocurrency inakuwa either with or without permission of the government. And it's very hard to prohibit cryptocurrency kwa sababu moja, it's anonymous, kwamba inafanyika chini kwa chini, kwamba haitaji authority ya mtu mwingine ili kuoperate. Inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Haitaji authority ya mtu yoyote ile. Na ndio maana kwamba tumeona over time, kwamba cryptocurrency inakuwa with or without permission of a government. Tumeona kuna nchi tayari zimeonyesha ushirikiano, kuna El Salvador kule, kuna South Africa hapa, na nchi baadhi wameona kwamba wanatoa go ahead kwamba okay, we accept payment. Tumeona kwamba the future of cryptocurrency inaweza nzuri. Mfano mzuri, kampuni ya Tesla, Mr. Elon Musk, bilionea wa duniani, alikuwa anaruhusu kwamba kununua magari yake ya Tesla kutumia Bitcoin payment. Tumeona project yake SpaceX ana kwamba anaruhusu kwamba kuinvest na Dogecoin. Guys, any what else do you need to believe kwamba cryptocurrency is our future? Mona, and over time, imagine toka 2013 ndio imeanza sasa ku trend kwenye market, kwamba this cryptocurrency ina advantage hii na hii. Tumeona coin nyingi zimekuwa invaded, Bitcoin ikaja, Litecoin ikaja, Dogecoin ikaja, Zcash, any coin zimekuja over and over. Now tunaongelea coin zipo nyingi duniani. So it's up to you to make a right choice kwamba need this coin in order to invest. Okay, tuendelee. Cryptocurrency has gained such momentum that no one can simply press the stop button now. Do you really think that this fact does not prove you can invest your money without fear of various prohibition and restrictions? Nimetoka kuongea hapa nyuma. Yaani the momentum ambayo cryptocurrency imegain now, hakuna mtu yoyote duniani ambaye anaweza akapress the stop button. Kwa sababu Satoshi Nakamoto aliwe design Bitcoin, alitengeneza mwanga
kwa coin zingine kuevolve. Alitengeneza mwanga kwa blockchain technology kukua. Na hivi vyote vyote alikaa chini akafikiria kwamba hiki tunachokianzisha, je, akitosimamishwa? Alifikiria hivi vitu vyote tunaona mbele kwamba this thing I'm starting, nataka kila mtu awe financial dependent, yani ajitegemee mwenyewe, anataka kufanya kitu yeye na hela yake yeye mwenyewe bila kutegemea government aina yoyote. Tutakuja kuona huko mbele. Okay, let's see now setting goals and identifying the main rules of the market. The following points must be surely being among the cryptocurrency trading goals you will set with yourself. Define the specific sum of money or percent of your income you will invest monthly in the area of cryptocurrency. Guys, hakuna kitu chochote duniani ambacho unakifanya kinachohusiana na hela bila kuwa na specific sum of money. Budget, we are talking about budget kwamba maybe mwezi huu nitakuwa naingiza, okay, kila mwezi nitakuwa naingiza dola 50 katika nini, katika my investment. Nitakuwa naingiza dola 50 au dola 100 au dola 500 au dola 100 ngapi? Kwamba hiyo ni setting goal yako, kwamba hii hela naoingiza yani hata kama ikipotea I have not doubt, yani sina doubt yoyote kuhusu hiyo hela. Niliamua mwenyewe niliweka. Define the degree of readiness for risk. Guys, cryptocurrency world is kind of risk. Unaweza kununua kitu leo kisha kutakia kukimeshuka bei sana. Umeona, it's very risk. Kama una moyo mdogo utapanic. Define your specific goals in the short and long term. Mfano short term unataka kufanya nini? Long term unataka kufanya nini? Okay, fine. Okay, in short term nataka ni trader mzuri, niwe na day to day trading. Umeona? Okay, long term nataka nichukue coin hizi hapa ni hapa, I think it's potential. What am I going to do with it baada ya kupata profit? Inabidi una specific goals. Bila specific goals utakuwa na kato kwenye cryptocurrency world. Labda mfano unasema kwamba I'm going to buy labda maybe SA ADA, kwamba au nataka ninunue kwamba Bitcoin. Okay, baada ya muda fulani nataka nifanye nini baada ya nipate profit? Nitafanya kitu gani? You need to have those specific goals in order to achieve something. Kwa sababu sio unaingia kwenye hii dunia cryptocurrency then uone goals unazo achieve. Umeingia dola 500 after 5 years unashangaa unakuwa una dola 5000 au dola 10000. That's achievement. Okay, what are you going to do with those $10,000? You need to have specific goals. Okay. Also, you also need to have separate ready-made strategies with low risk and low risk to enter the market. Kwamba inabidi uwe na strategies ambazo kwamba any hizo strategies zako zinakuwa zina low risk kuenda kwenye market. So unaingia with high risk, no, we are entering the market with low risk. Mbona unasema kwamba yeah, cryptocurrency is very risky, lakini ngoja mimi niingie. This time naona kwamba nimefanya valuation iko ni kwa dola 1, sasa iko dola 0.1. Why it drop? Maybe kutokana na fundamental issues kwamba kuna news imetokea ime drop. Okay, this is a golden chance. Let me go it. Kwamba ni low risk umetumia kuingia. Unanunua ile fundamental issue ikianza ku dissolve, ikapanda, boom. Umewin. Okay, ability to filter content and information around you. Sio kila kitu unachokisikia kuhusu cryptocurrency it is true. Na sio kila kitu unachokisikia kwamba cryptocurrency is not true. Yani you need to have filtering ability kwamba okay, nimesikia kwamba Bitcoin ni scam. What's the meaning of scam? What is Bitcoin? Why is Bitcoin? Kuwa na reason. Mtu tu ametoka amekurupuka kwamba anakwambia Bitcoin is scam. Unamuuliza kwamba hivi scam maana yake nini? Kwamba what nieleze Bitcoin. Unakuta definition ya Bitcoin hajui. Hajui Bitcoin imetokeaje, hajui Bitcoin ina operate vipi. Umeona? Hajui hata Bitcoin inanunuliwaje. Umeona? So before taking any information, filter it. And have ability to filter it. You will survive in the cryptocurrency world. Communication with the more experienced traders of the cryptocurrency market and spying on the actions. Yani inabidi any chochote kile duniani. Ukitaka kufanya kitu, unataka kuwa unasoma labda somo fulani mfano biology, lazima uwe una communicate more na mwalimu wa biology ili ujue more about biology. Umeona? Sema pale kwenye traders huko kwenye cryptocurrency kwamba lazima uwe na experience na hawa traders ambao wamekuwa muda mrefu kwenye soko. Mfano kama mimi na mentor wangu, huwa na keep in touch nao. Huwa ningekuwa mama na uulize kwamba okay, what do, how should I go about here? Yaani nataka ustaki, lazima utakuwa na mtu ambaye anajua kuliko wewe. And you need to rely on that person. Sio kwamba you need to rely, yani kwamba ni mtu ambaye atakusaidia, atakupa hints kwamba fanya hiki, atakupa ideas, utakuwa umekwama na maswali, utakuwa unamuuliza, anakupa go ahead. So na unabidi uaspire kwamba okay, huyu ni mentor yangu, ngoja nimwangalie kwamba anafanyaje kwenye hii dunia, kwenye actions zake ikoje. Umeona? Risk management, you should have risk management. Without risk management it will cost you in this cryptocurrency world. Okay, hiki ni kitu ambacho inabidi mkijue. Taka usitake, naomba ukijue kwamba making an investment in cryptocurrency market is a risk.
if you're not ready to accept this, don't bother trying. And guys, okay, kiukweli kwamba investing in cryptocurrency is kind of risky, though people are making money. So if you're not ready to invest in cryptocurrency na uko haupo tayari to accept this risk, just don't bother. Wewe acha nayo, tusikie kwa watu, ona watu wanatajirika, ona watu wanafanikiwa kupitia cryptocurrency, lakini wewe kutokana kwamba haukuwa tayari to take this risk, don't. Okay, kuna some rules should be not forgotten and shouldn't be forgotten. Guys, don't forget these rules. Rule number one, do not invest to the last penny. Yani hakikisha ile unaoweka huko ni ile ambayo kwamba au ni hata wewe ukipoteza unaona kwamba it's okay, sina shida nayo sana. Yani don't, mfano kwamba una milioni 10 kwenye account yako and that's the only 10 million unachukua eti yote unaingiza kwenye cryptocurrency. My brother, my sister, you'll suffer. Don't invest last of your penny kwenye cryptocurrency. It's very risky. Kwenye milioni 10 mfano, labda una milioni 10 kwenye account, okay, nasema kwamba wewe unachukua 500 hii. It's almost $200. Haito ni cost sana ikipotea na iweka. Then you multiply it, unanunua coins, unainvest, wale wakina traders una trade, una multiply your income. Life goes on. Ukiona kwamba it's kind of pain, now you are ready to take risk. Labda unaongeza dola 200, inakuwa dola 400. Unaongeza tena over time. As long as you know how to manage your risk, you can enter a sum of money which you afford to lose. So don't enter the money which you can't afford to lose. Eka hela ambayo you can afford to lose. Rule number two, have a stash of cash to take advantage of opportunities. Hiki kitu nimekuja prove this last few days kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba kulikuwa kuna crash, kuna downtrend ya market. Coin zilishuka sana, it was a good chance for people to buy and invest. And it was a really good chance. So kama uko una hela akiba kwenye wallet yako, it was hard for you to invest in such investment. Kwa sababu gani? Hela yako yote umeinvest kwenye cryptocurrency, yani kwamba umechukua ulikuwa na dola 50, umechukua dola 50 yote. Kuna this sheria kwamba na yani kuna this principle huwa naitumia kwamba mfano dola 50 unasema mwezi huu dola 10 nanua coin natulia, mwezi ujao natumia dola 10, mwezi unakuta over time kwamba mwezi huu coin ilikuwa labda dola 0.7 unanunua, unakuta mwezi unaokuja dola 0.5 unanunua. So unakuwa na add up, unakuta mwezi huu hapa dola 0.1 unanunua, afu unakuta kwamba collection zile zote ikishoot up zile dola baki kutoka paka ikafika dola 1 unakuta una a lot of money. Lakini uli collect over time au collect kwa pamoja, uitumia yani kwamba hela kidogo kidogo kuinvest kwenye hiyo coin, kidogo kidogo kuinvest hiyo coin. So over time kuna siku labda coin ilishuka sana ukanunua, it's an advantage. Mbona ukinunua dola coin ya dola 0.7 kwa dola 10 utapata coin chache compare na coin hiyo hiyo ikishuka dola 0.1 ukanunua kwa dola 10 hiyo itashuka sana. Yani ukutakuta kwamba kwenye kipindi coin iko dola 0.1 ukanunua kwa dola 10 utakuta kwamba ulipata coin nyingi kuliko kipindi kile coin iko dola 0.7. So have stash of cash to take advantage of the opportunity. This advantage ni kwamba market ikishuka, that's an advantage. You push in, you buy, you invest, you wait for them to shoot out to make profit. Okay, and finally, beginners should learn several safety points. Point number one, when trading on exchange, protect your account with two-factor authentication and keep your code name private. Kuna this verification, yani mfano kama account ambao, I mean, exchange ya market ambao tunaiamini sana ni Binance. Tutaiona Binance, na kuna tutorial ya video, jinsi ya kuregister ni Binance. Kwamba kuna SMS authentication na kuna email authentication. Lazima uziset hizo ili account yako iwe secure. Kwa nini iwe secure? Ukiweka SMS authentication maana yake namba yako ya simu ukiwa nayo wewe peke yako unaweza ukawithdraw na unaweza ukawithdraw hela zako kwenye account. Email yako unaweza mtu akahaka akawa nayo, lakini kama hana namba yako ya simu it's very hard for that person kukuibia. Kwa sababu gani? Kuna two factors authentication. SMS ambayo ni simu yako na email ambayo ni email yako. Your password should have at least 10 characters. A special password generator may help you to come up with one. Hii special password generator ni yani kama uwezo ku generate password yako mwenyewe. Lakini mimi namshuhuri kila mtu anaweza ku generate password yake mwenyewe. Mfano kama password yangu anasema kwamba my password is 01234578910 Genesis. Hiyo password yako. Hata kama iko ndefu kiasi gani, usiangalie urefu wake, angalia usalama wa account yako. Imagine una $10,000 katika account yako ikapotea, afu password yako 1 2 3. Ama 1 2 3 4. Si mtu anaanza kagesi toka kuibia. So have a strong password. Never keep all your money in one exchange or in one wallet. Tutakuja kuona mbele kwa nini kwamba tunatakiwa kuweka wallet zote na hela zote kwenye wallet moja. Inabidi una exchange wallet tofauti na wallet tofauti. Tumeona kuna tutakuja kuona kwamba kuna types of wallet huko mbele ni kwamba why kuna types of wallet. Tutakuja kuona mbele. Okay. Trade only tried and true exchanges.
sio kila exchange ya kuingia na kutrade. Kuna exchange ambazo ziko proven good to trade, mfano Binance trade huko. So kisa kuna si nini trade, kuna exchange nani, kuna exchange market fulani naenda kutrade huko. No, sio kila market ya kutrade, kuna risk zingine za kutrade huko. Kuna why reason kwa nini tuna Binance inakuwa preferred kutrade more than other exchange markets. Okay, tuendelee. Now tupate brief history about cryptocurrency. Kwanza wanasema kwamba cryptocurrency was invented in 2008 by a known person or group of people using the name Satoshi Nakamoto. Mpaka leo yajulikane kwamba Satoshi Nakamoto ni mtu mmoja au ni kikundi cha watu. Articles mbalimbali mkija mkasoma mtaona kwamba Satoshi Nakamoto ni anonymous. Hajulikani kwamba ni mtu wa kikundi cha watu. And the first coin was Bitcoin. Kwa hiyo kwamba Bitcoin ndo coin mama katika dunia ya cryptocurrency. In 2009, Bitcoin was officially in the market with the price of around $0.0025. Just imagine 2009. Actually, kwenye reality ilikuwa 2013 ndo kwamba kulikuwa kuna exchange. Na exchange zilitokeaje? Ni baada ya Mei 22 mwaka 2010, kwamba yule developer ambaye aliexchange Bitcoin 10,000 ambazo zilikuwa zina thamani kama dola 25 na pizza mbili. Ndio maana tunaita kwamba it is pizza day, kwamba ikifika Mei 22 kila mwaka kwenye cryptocurrency world we celebrate pizza day. Pizza day ndio ilitengeneza idea ya kufanya exchanges. Ndio maana kutakuwa kutokea exchange markets. Okay, kabla hapo basi Bitcoin kwanza inapatikanaje? Bitcoin zilikuwa zinapatikana kwa njia ya mining, kwamba kulikuwa kuna process inaitwa mining ambayo ni complicated kidogo. Watu kwa na mining in order to obtain Bitcoin, lakini sasa hivi tunaona kwamba kukatokea market exchanges, kuna kwa mtu ana exchange hizi cryptocurrencies, kwamba na Bitcoin na exchange na Ethereum na exchange na USDT na exchange na vitu vingine. Okay, Bitcoin, okay, BTC ni abbreviation kwamba kifupi cha Bitcoin. BTC was believed to be the first original cryptocurrency and ushered a new age of blockchain technology and decentralized currencies. Hii neno ushered kwamba ilichochea, ilipelekea kwamba new age of blockchain technology and decentralized digital currencies kudevelop, yani kutokea. Sio kwamba hazikuwepo, zilikuwepo, lakini kwamba ilichochea zizidi, kwa sababu tumeona after Bitcoin kutengenezwa, ikaja Litecoin, ikaja Dogecoin, zikaja coin, Zcash, zikaja coin nyingi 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 nyingi. Lakini mwanzo alikuwa ni nani? Ni huyu nani huyu? Huyu ni Bitcoin. Tumeona kwamba decentralized digital currencies. Jamani, tunaposema decentralized digital currency tuna maana gani? Tuchukue mfano Tanzanian shilling. Tanzanian shilling it is decentralized currency. Kwa sababu gani? Iko issued by the government. Government gani? Government ya Tanzania. Lakini tunaposema decentralized digital currency, manake mwenye authority ni mtu ambaye anacho. Mfano kama mimi na Bitcoin za dola 100. I have full authority over it. Na sio government ya aina yoyote au taasisi yoyote. Me as Genesis, I have authority of the money. Kwa hiyo, how much should I send, how much should I use it for me to decide and not for any government to decide for me. Okay, what is cryptocurrency? It's an internet medium of exchange that uses cryptograph to secure transactions and control the creation of new units. Yani, in simple way kwamba in order to access cryptocurrency, kwanza inabidi uwe na internet. Ndio maana wakasema kwamba it's an internet medium of exchange uses cryptograph. Hii cryptograph nini tunaona? To secure transactions and control creation of new units. How is this possible? Kwamba cryptocurrency kukiwa na internet tunafanya exchanges. Tutakuja kuona huko mbeleni kwamba over internet you can make exchanges, over internet you can trade. Tuangalie cryptography ni nini. Is a practice of transforming data or information into an unreadable format in order to increase security so that only those with a proper secret key can read the unencrypted information. Guys, tumeona kwamba hiki kitu cryptocurrency yani alitengeneza, alitaka kiwe, alifanya kiwe decentralized. Kwa hiyo kufanya kwa decentralized maanake anyone can have access to it. Sasa tufanye njia gani ili watu wasipate hasara, wasiwe hacked, wasiibiwe? Ndio akaona kwamba watumie mfumo wa cryptograph, kwamba unaweza kutransform data au information yoyote isiwe inasomeka, kwamba yeah, this is information inapita, lakini what is it hajulikani. For security purpose, kwamba hii cryptograph itumika for security purpose, kwamba information za watu, mtu yoyote duniani ambaye anadili na cryptocurrency ziwe anonymous, zisijulikane, kwamba muamala unaofanyika Morogoro kwenda Dar es Salaam uwe anonymous, kwamba unatoka hapo unaenda huko usiwe traceable. Mfano tumeona kwamba M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money
kwamba mwama ulitoka hapa ukaenda ukwenda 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 Mwanza ukatoka Morogoro kwenda Dar es Salaam ukatoka Morogoro kwenda Mtwara, it is traceable kwamba ulitoka hapo kwenda sehemu fulani, lakini tunakuja kuona kwamba transactions zote zinazofanyika katika cryptocurrency they are untraceable, they are anonymous, they are unreadable. How is this possible kutumia cryptograph technique? Tuendelee. Okay, tuko na kitu blockchain, tumesikia kwamba what is blockchain technology. Kiwalisia, blockchain technology, it is a wide topic. Hatuwezi tukadiscuss, tukaimaliza. Na kama unataka about blockchain technology, ni somo kabisa, you need to sit down and be taught. Kwa kifupi kwanza, tujue tu kwamba what is blockchain? A blockchain is a system of recording information in a way that it makes it difficult or impossible to change, hack or cheat the system. It is also known as digital ledger for transaction. Kwa kifupi, kwamba blockchain ni mfumo ambao unarekodi information zote ambazo zinapoza transactions zinazofanyika. Kwamba the way inavyorekodi inafanya kwamba it is impossible kubadilisha, kuhack au kucheat system. Tumeona kwamba inaitwa digital ledger. Yaani kwamba inahifadhi information about transaction. Tumeona kwamba why did blockchain technology evolve? Tumeona kuna crisis ishayotokea. Mfano kama Marekani 2008 kama 2007. Kuna crisis ilitokea. Watu waliinvest kwenye government, waliweka hela za kutosha, lakini government iliingia, ilitokea financial crisis kubwa sana. People lost nani trust kwenye government zao husika. Satoshi Nakamoto akakaa chini akasema kwamba kwa nini watu wanawapa taasisi, wanawapa mamlaka controller zao? Kwa nini watu wasicontroller zao wenyewe? Okay, akakaa na idea kwamba atengeneze cryptocurrency, atengeneze blockchain, atumie blockchain technology ili kuzisecure hizi. Kwa hiyo kwenye blockchain technology huku uwezi ukawa hacked kwamba eti uibiwe kwamba hela zako na si mtu fulani. It's very difficult. Any it's complicated. Kama upo interested na blockchain technology, you can dig deep and see kwamba how does it work. Ila kwa kifupi ni kwamba blockchain technology inatumika katika hizi cryptocurrency markets, ili cryptocurrency world kusecure transactions, kwamba miamala yote inayofanyika, chochote kinachofanyika kinakuwa highly secured, impossible to hack, impossible to change, impossible to cheat the system. Binadamu angekuwa na operate kitu angeweza kuibia kwamba kuna bitu kwenda pale mgeni mchukue kidogo. Unakuta mtu kakuibia. Ila kwa kutumia blockchain technology mtu I operate, it is an automatic event kwamba ni machine, yani ni kama ni nini? Ni kama automated machine kwamba inajicontrol, kwamba inafanya, yani inafanya maamuzi yake yenyewe kwamba automatically ipo coded kwamba pokea, tuma, pokea, hifadhi. It's that simple. Tuje kuangalia hapa properties of a digital ledger technology. Ndio kwa blockchain na tunaangalia. Kwanza, sifa ya kwanza kabisa tumeona kwamba it is distributed, kwamba sio government na own, hapana, it is distributed, kwamba mtu yoyote anaweza akai access, kwamba anatumia mtu yoyote, kila mtu duniani anafanya kila transaction zake na anakuwa na blockchain system yake. Okay, all network participants have a full copy of the ledger for full transparency. Tumeona kwamba kila mtu anapofanya transactions kunakuwa kuna traces kwamba ametumia, ametuma au amepokea. Kwa hiyo kuna trace kwamba ipo sehemu fulani, kwamba muamala ulifanyika umepitia sehemu fulani. Kwa hiyo pati zote mbili zinakuwa zina access ya full transparency. Tumeona kwamba it's distributed, that so government based, no, it is distributed. Anonymous, the identity of participant is either pseudonymous or anonymous. Tumetoka kuongea nyuma kwamba it's anonymous, haijulikani kwamba ni nani anayecontrol, na kwa sababu gani haijulikani, for the security purpose, for the safety purpose, kwamba isijulikane, ili maana kijulikana kuna labda wezi au hackers wanaweza waka hack. Timestamped transaction, timestamped is recorded a block, yani kwamba chochote kinachofanyika, yani kwa kifupi kwenye blockchain system chochote kinachofanyika kinakuwa in the form of block. The more the activities accumulate and they are done, the more blocks are formed, na hizi blocks zinakuwa aligned pamoja in a chain form. Ndio maana neno likatumika blockchain, kwamba kila muamala unafanyika una form a new block. Kila taarifa inayokuja ina form new block. Hizo new blocks zinakuwa kwenye chain moja, na the more the chain, the blocks are in the chain, the more it's hard to penetrate and hack. It is anonymous. All network participants agree to validity of each of the records. Hapa yani tunaona kwamba all of these factors here hapa, kwamba it's immutable, secure, programmable, kwamba hii blockchain technology ilitengenezwa kwa mfumo ambao unafanya watu waaminiane. Hebu just imagine, mimi simjui labda kuna mtu X amesikia mtu X kuna ni wakala mzuri sana, amewakala mfano ba Genesis ni wakala mzuri sana wa cryptocurrency, anabuy na kusend, umeona, akasema okay fine, na wasiliana na wakala
namtumia labda shilingi ngapi, namtumia labda shilingi 10,000, nataka labda Bitcoin ya thamani shilingi 10,000. Kumbuka mtu X na Genesis hawafahamiani, ila kupitia blockchain technology inatengeneza uaminifu fulani kwamba mtu ambaye ni stranger ana meet na stranger mwingine kufanya transactions. Na kwa njia gani anaamini? Kutokana na njia blockchain technology kwamba maana anafanyika yule wakala aweza kumwibia, as long as mwakala alinishitu transaction iende kwake, hana uwezo wa kureverse, hana uwezo wa kustop, hana uwezo wa kucancel wa muamala. Kwa hiyo atafanyaje muamala? Kwa hiyo mtu X inabidi amtumie wallet address, huyo wakala atumie wallet address kuinput kile kitu ambacho anakitaka na kumtumia. Tutaona huko mbele wallet address ni nini. Kwa hiyo hii property nani, blockchain technology is very very digital ledger technology ambayo imesaidia sana kutengeneza uaminifu. Just imagine mtu anafanya muamala na mtu ambaye hafahamiani na muamala unafika. Tanzania tumeona hapa kwamba people making transactions, a lot of transactions people are making, umeona eh? Wana make transactions na watu ambao hawafahamiani, lakini ni trusted agents. Wapo trusted agents. Mfano agent mzuri ambao mimi namjua kwa Dionis A. Malole, ni agent mmoja mzuri sana, ana trade, I mean ni wakala mzuri ambaye ana fanya nini trading. Wako mawakala wengine wapo wazuri, lakini mimi namwamini sana Dionis A. Malole. Ni wakala mmoja mzuri sana, ni fast and ni good to rely on. Okay, tuendelee. Kwamba tujiulize why use cryptocurrency. Sifa za cryptocurrency ni hapa. It is fast, safe and cheap. How fast, how safe and cheap? Kwamba mfano unataka kutuma $10,000. $10,000 ni kama milioni 23 na fast kwa sababu gani? Kwamba as long as una wallet address, unao wallet address ya receiver, it's fast to make a transaction. Kwamba it is very fast, you can yani ukianza ku yani kama ni kama 2 minutes, 1 minute or 3 minutes hivi. It is safe. Safe kwa sababu gani? Ya blockchain technology, ya cryptography ambayo inatumia, kwamba uwezi kwa hack au kwa interrupt kwamba sio umekosea muamala, hapana. Yani mpaka muamala unaofanya ni umeshafanya yani kwamba umeshakubaliana nyinyi watu wawili kutumia na iko kitu. It is cheap. $10,000 tunaongea na 23. $23 kutuma ni dola moja tu. Mfano kama unatuma mfumo wa USDT, $1. $1 ni kama 2500. Sasa 2500 ukitaka kutuma milioni 23 kwa Tanzania, kwanza kutumia like kind of difficult, eh? Ni vigumu kidogo. Okay, it is easy of use and highly portable. Tumeona kwamba tuna operate cryptocurrency kutumia simu zetu. Popote tulipo, as long as una internet access, una exchange platforms, you can operate it. Kwa hiyo it's portable. So kama itupaka wengi the bank, no. You operate it on your own. Untraceable, tumeona pale kwamba why it's untraceable. Decentralized in nature, tumeona kwa nini decentralized in nature. Active involvement of users. Uwezi ukatuma cryptocurrency au fiat money yoyote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kabla hujamuinvolve huyo mtu. Mfano mtu X anataka kupokea hela kutoka kwa Genesis, anataka kupokea Bitcoin za $5,000. Lazima amuinform Genesis kwamba I need $5,000 cryptocurrency. Kwa hiyo yeye receiver atamtumia wallet address Genesis, then Genesis atamtumia hizo Bitcoin. Umeona? As long as washafanyana payment, freedom to transact muda wote, saa yote. Mfano labda saa 8 usiku umeangalia market, umeona kwamba I need to buy, kuna wakala fulani yupo, unampigia simu, bwana na shida na USDT za dola 100, unamtumia cash ambayo labda 240, anakupa USDT za dola 100, you buy what you want, it is free, yani freedom of transact muda wote, saa yote, as long as kuna good communication na agent. Types of cryptocurrency, hapa tutakuja kuona kwamba kuna types ngapi za cryptocurrency. Ziko nyingi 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 guys, ziko nyingi, hakuna mfano. Toka 2009 mpaka leo hii kumetokea kuna evolution nyingi. Hapa tunazoziona kwenye screen yetu hii ni baadhi tu ya cryptocurrency, wakina Zcash, wakina Ethereum, wakina Bitcoin, wakina Dogecoin, wakina Monero. Yani zipo nyingi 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 nyingi, hakuna mfano. Tutakuja kuona baadhi yao. Kuna Cardano ambayo ni ADA, kuna Automata inaitwa ATA, kuna Rene, kuna Alice, kuna Alpha, kuna Dodo, kuna Monero, kuna Bitcoin, kuna Litecoin, kuna Dogecoin. Ziko more than 500 cryptocurrencies kwenye dunia yetu sasa hivi. Yaani ziko nyingi nyingi kweli. Sasa it's up to you kufanya research kwamba which is which ili nichukue. Mfano hapa tuna kuna Ripple, hii ndio Ripple inavyoonekana, hii Litecoin inavyoonekana. Tuna kuna Cardano, hii ndio logo Cardano inavyoonekana. Kuna Bitcoin tunaiona hapa. Tuna Ethereum, tuna Dogecoin. Ziko coin nyingi jamani, ziko coin nyingi nyingi nyingi. Kama tujafika mbali, maybe tuangalie, tushia kusikia kuna tokens na coins, kwamba difference kati ya token na coin nini. Tuanze coin. Coin is a digital currency similar to physical currency, lakini token huko tunao kwamba is a digital asset issued on a particular project.
kwamba tunasema why tunasema coin is a digital currency similar to physical currency, yani ina thamani. Coin yani cryptocurrency ina thamani, kwamba mfano kama bitcoin moja, ukiwa na bitcoin moja kwa sasa hivi ni sasa na una dola 32,000. Kwa dola 32,000 hiyo ni physical currency, tuna dola US dollar is a physical currency. Kwa kwamba tunaona kwamba bitcoin moja ina thamani sawa sawa na physical currency ambayo ni US dollar, ambayo sasa ni US dollar 30,000 labda. It depends on the market. Tunaona kwamba token hapa is a digital asset issued on a particular project. Unakuta kwamba mtu anataka kulaunch project yake, ana release tokens, watu wanazinunua kufund project yake ili kue. In return unakuta kwamba ile project ikiwa listed kwenye exchange platforms, ikakua, ikapanda, mtu anapata profit. Mfano kama alinunua tokens za 10,000 au tokens 5,000, then ikawa listed kwenye labda Hotbit, then ikapanda, ikagain thamani. Mtu yule ambaye alifund anapata profit hapo. Umeona? Tuje kuangalia difference nyingine. A coin operate on its own blockchain with its own protocol. Mfano kama Bitcoin ina blockchain technology yake mwenyewe. Lakini a token does not operate on its own blockchain. It uses e.g. Ethereum network. Na tumeona coin token nyingi sana zinatumia Ethereum network. Ni njia moja hapo ya cooperate nini. Lakini tunaona kwamba Dogecoin na Bitcoin wanatumia blockchain technology yao wenyewe, protocol. Na wanatumia protocol zao zenyewe. Tunakuja kuona kwamba hapa coins are purely used as source of payment. Guys, Tesla company, they once used Bitcoin as mode of payment. Simple, hata tusende mbali sana. Tesla company kwa natumia Bitcoin. Tumana hii project yake ya SpaceX launching. Tumana kama wanaifanya kutumia Dogecoin. It's vivid. Lakini sijakona mali token wanatumia mode of payment katika normal life. Tuliona. Any cryptocurrency ni kama biashara zingine tu sokoni. If you didn't know, ni kama biashara tu zingine. You need to have something in order to give something. Tumana tokens hapa are used for payment in digital contracts. Digital contracts hizi tumetoka kuziongelea. Mfano kama ni project watu wanataka kuzifund, wanataka kuzi release. Kwa hiyo wanatumia tokens kuzinyanyua. Tumeona mfano hapa coins are purely used as source of payment, mfano Bitcoin, Ethereum. Tumeona kwamba zinatumika katika kulipa. Lakini huku kwenye tokens tumeona mfano kama kina nani hawa? Kina Tron. Tron is a token. Kwa hiyo kwamba tunaangalia kwamba inatumika kufund hizi projects. Maybe ushakusikia neno fiat currency. What is the fiat currency? A fiat currency is a government issued currency, e.g. T-shilling or US dollar. Hence, the value of fiat is derived from the relationship between supply, demand, and the stability of the issuing government. Guys, US dollar, nguvu yake ni kutokana na government ya Marekani. Tanzanian shilling, nguvu yake na supply yake na demand yake na stability yake ni kutokana na government ya Tanzania. So as Kenyan shilling, Ugandan shilling, inakuendelea huko. Kwa hiyo tunaona kwamba fiat currency ziko under government. Hizi ndo tunaziita centralized currency. Ila hizi cryptocurrency tunaita digital decentralized currency. Na hizi hapo tumeona utofauti wa centralized currency na decentralized currency. Let's see. Okay, tumesema kwamba hizi cryptocurrency kwamba sio physical. Okay, where do we store them if they are not physical? All cryptocurrencies are stored in the cryptocurrency wallet via wallet address. Nimetoka kutaja wallet address nyuma hapa. Huu ni mfano wa wallet address. Na hapa huyu wallet address kwa watu ambao wamezoea, hii hapa ni USDT wallet address. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii neno hapa T. Umeona? USD wallet address zote, USDT wallet address zote huwa zinazoga ni neno T. Tipu wallet address zina tofauti. Kuna wallet address ya Dogecoin, kuna wallet address ya Bitcoin, kuna wallet address ya USD. Ziko wallet address nyingi, ila ni mfano tu. Kwamba wallet address ni inataka kufanania na account number. Kwamba in order to deposit money you need to have account number. Mfano NAB ina account number. Ni what? CRDB ina account number. So in order to have to deposit money kwenye account fulani, ambapo hiyo account fulani tunachukua kama ni wallet, you need to have the account number. Kwa account number zetu sisi huku ni hizi wallet address, and they change over time. So kama utatumia hiyo hiyo, no, they change over time. Angalia hapa, how many types of wallet we have. Kuna normal wallet, kuna exchange wallet. What's a normal wallet, what's a exchange wallet? Tukuja kuona huko mbele. Before going so far kwenye exchange wallet, kuna category na kwenye kule kwamba cryptocurrency exchange markets kwamba kuna DEX na SEC. DEX tunaongea decentralized exchange, ambazo kuna Uniswap, PancakeSwap, ziko nyingi, ila common sana ni hizi hapa. Na kwenye centralized exchange ambayo ni SEC, kuna Hotbit,
kuna Binance, kuna KuCoin, kuna DigiFinance, ziko nyingi sana, lakini Binance hapa na Hotbit naona tutazi kama cross mara nyingi sana, kwa sababu ndo wa mara nyingi wanashauritumie sana sana Binance. Hapa tuangalie hii hapa na centralized exchange market ikoje, kwamba a platforms which facilitate the buying and selling of cryptocurrencies either for fiat currencies like the USD or between digital assets like Bitcoin and Ethereum. Tumekuja kuona hapa mfano wa hizi centralized exchange, kwamba kuna Hotbit, Binance. Tutakuja kuona mbele kwamba how do people use fiat currencies and how do people use digital assets like Bitcoin and Ethereum, kwamba zinafanya kazi, kwamba kwenye hizi centralized exchange markets inamruhusu mtu mfano akiwa na Ethereum anaweza kununua Bitcoin kutumia Ethereum, au akiwa na fiat currency mfano wa USDT au BUSD ana uwezo wa kununua coin fulani, mfano kama BUSD ni Binance US dollar, kwamba nikiwa na BUSD naweza kununua, kwamba kwenye nikaingia kwenye exchange markets nikanua Bitcoin, nikanua Ethereum, nikanua Binance coin ambayo ni BNB, nikanua coin yani kuna kitu kinaitwa pairs, kwamba kuna pairs ambazo kwamba cryptocurrency pair ina pair na fiat au cryptocurrency na pair na cryptocurrency. Mfano kama mfano mmoja wa cryptocurrency kupia na fiat, mfano Bitcoin/USDT au Bitcoin/Ethereum. Tumeona kwamba Bitcoin/Ethereum hiyo ni cryptocurrency ina pair na cryptocurrency. Lakini kwa Bitcoin/USDT tumeona kwamba Bitcoin ni cryptocurrency na USDT ni fiat currency. Umeona? Okay. Tumekuja kuona hapa kwamba FX ni nini. Tuangalie DEX ni nini. Is a P2P market. P2P maana yake peer to peer market place that connects cryptocurrency buyers and sellers. Mark this, cryptocurrency buyers and sellers. Huku tumeona kwamba a platforms which facilitate the buying and selling. Lakini huku tumeona kwamba ni P2P market ambayo ni peer to peer market places place that connects cryptocurrency buyers and sellers. Tunaonaje hapa? Tumeona mfano hapo kina Uniswap, tutakuja kuona huko mbeleni. Kwamba kwa nini wana connect cryptocurrency buyers and cryptocurrency and sellers? Kwamba huku wale wanunuzi wanaunganishwa moja kwa moja na wauzaji. Yaani kwamba sio kama mnafanya trade, hapana. Yaani ni wanunuzi moja kwa moja na wanunuzi. Yaani kama vile tumeona kwamba tunachukua coin fulani tunachukua. Yaani in order to buy something you need to go and swap. Kwamba unatumia kwenye hizi dex hizi decentralized, kwamba huku tunakwenda kwamba hatu trade, hatuna chances za ku trade, ila tunaweza kununua direct from buyers, direct from sellers, lakini hatuna chances za ku trade, kwamba labda nifanye kitu fulani nitende kitu fulani, no, you need to have a certain thing in order to buy something, full stop. Hakuna ku trade huko. Tuangalie characteristics of a good wallet, kwamba wanasema kwamba it's a good wallet has ability to receive, should have ability to store, should have ability to send. Na hii characteristic ya mwisho kwamba ability to make exchange, hii ndo trader's wallet. Ndio tumeona kwamba kuna Binance, kuna Hotbit, kuna KuCoin, ziko nyingi sana, lakini mara nyingi Binance ndio inatumika. Tuangalie labda normal wallet, kuna normal wallet gani? Kuna trust wallet, kuna local Bitcoin, kuna Remitano, kuna blockchain, kuna Coinbase, kuna Exodus, ziko wallet nyingi. Mfano hii trust wallet, Coinbase, Remitano. Hizi ni example za normal wallet. Tuangalie labda exchange wallet. Exchange wallet ni zipi? Tumetoka kuziona nyuma pale, zipo kwenye sex, kwamba Binance, Hotbit, OKX, KuCoin, Bitthumb, Bittrex, zipo over 40 exchange markets. Lakini tunaona kwamba Bitcoin is one of the best exchange wallet and good to rely on. Kwa sababu gani? Ina high security na ni nzuri pia ku trade, simple to use na vinginevyo. Zoho sio kama hizi nyingine hazi trade, no, you can use them, lakini Binance wana high recommend. Tuendelee. Mfano hapa ndio hii Bitmex, kuna Hotbit, kuna Binance. Nimeka star hapo kwa sababu ndio nzuri sana, na I recommend you to use this Binance kwa sababu ni nzuri. Okay guys, leo tutaishia hapo. Stay tuned. Don't forget to press the subscribe button in order to get more updates. Tutakuja kuona kwamba our next session kwamba how to make money in cryptocurrency. Kwamba tumesikia cryptocurrency kwamba you can earn a lot of money. Now, how can you make money? Stay tuned. Don't forget to subscribe. Don't forget to push the notification button on, and don't forget to like, peer, comment. Stay tuned.